Mimi tu kitu nilikuwa nawaomba mnitafutie tu Justina, mumwambie kwa mambo yote nimefanya, kuvunja ndoa yake, kukuja kumgusa kwa mwili nikamsukuma akaanguka. Mimi nakuja tu kumuomba msamaha. But because hizo vitu nimezifanya zilikuwa kwa media, na nikasema acha nirudi hiyo media nilifanya kumkosea mtumishi wa Mungu Justina Sokau makosa. Venye nimemchota kidole, venye nimempusha akaanguka. Hiyo media ndio nasema nitafute tu hiyo media nikuje nimuombe kwa hiyo media msamaha. Mnitafutie Justina, mwambie Chawa Rington amejishusha, wewe ni mama yetu na wewe ni mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu hawachaki hasira. Hiyo maombi mbaya yako na niombea kwa sababu nimemfanyia hiyo kitu imeniaffect hadi maisha yangu. Mtafutie tu mtumishi wa Mungu, mumwambie tu kama mimi namuomba msamaha. Kajuju yetu ndio inanileta hapa kwa media yako leo. Ndio maana uliona napiga simu mara 100. Kajuju wangu, Kajuju uko wapi? Kuja Kajuju, kuja Kajuju. Haikuwa sababu tu hiyo, ilikuwa ni sababu nimepitia mambo mingi, maisha yangu yanakuwa ngumu sababu ya kukosea mtumishi wa Mungu. Justina mama wangu kwenye huko, wewe ni mama wa gospel. Wewe kama ulikuwa madami wa chama na gospel, maana yake nao ni chairlady wa gospel ya Kenya. Mimi nakuja kwako mama, kama mama wa chama na gospel, unisamee. Kwa hiyo nimekupushi kwa kutumia matamshi mabaya, mama anakuja kuomba msamaha. Na kuomba msamaha mbele ya Wakenya wote, na kuomba msamaha mbele ya ASS TV, na kuja kushuka mbele yako na kuja omba msamaha mama. My good people, let me today not come up with an energy, because energy yangu leo imeshuka chini kiasi kwa sababu ya whatever we are going to experience, whatever it has been experienced actually. So I'm your all-time Julie Kajuju. I want to welcome you to SS TV. As always, like, share, subscribe, and don't forget to put your comments there. So niko na Chawa wa Rington hapa na KRG. Manzee msee anahuzunisha hapa. Bro, last time tulikuwa tu sawa. Tulichapa hapa interview ulikuwa tu okay manze. What's up? Kajuju, mambo ya Mungu ni ngumu. Kitu anasema usimtukane mtumishi wa Mungu, usimchotee hata mtumishi wa Mungu kidole. Mimi kumchotea mtumishi wa Mungu kidole, kumchotea mtumishi wa Mungu kidole inafaa maisha yangu na kwa ngumu. Kila kitu nagusa kishikiki. Mimi tu kitu nilikuwa nawaomba mnitafutie tu Justina, mumwambie kwa mambo yote nimefanya, kuvunja ndoa yake, kukuja kumgusa kwa mwili nikamsukuma akaanguka. Mimi nakuja tu kumuomba msamaha. But because hizo vitu nimezifanya zilikuwa kwa media, na nikasema acha nirudi hiyo media nilifanya kumkosea mtumishi wa Mungu Justina Sokau makosa. Venye nimemchota kidole, venye nimempusha akaanguka. Hiyo media ndio nasema nitafute tu hiyo media nikuje nimuombe kwa hiyo media msamaha. Mnitafutie Justina, mwambie Chawa Rington amejishusha, wewe ni mama yetu na wewe ni mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu hawachaki hasira. Hiyo maombi mbaya yako na niombea kwa sababu nimemfanyia hiyo kitu imeniaffect hadi maisha yangu. Mtafutie tu mtumishi wa Mungu, mumwambie tu kama mimi namuomba msamaha. Kajuju yetu ndio inanileta hapa kwa media yako leo. Ndio maana uliona napiga simu mara 100. Kajuju wangu, Kajuju uko wapi? Kuja Kajuju, kuja Kajuju. Haikuwa sababu tu hiyo, ilikuwa ni sababu nimepitia mambo mingi, maisha yangu yanakuwa ngumu sababu ya kukosea mtumishi wa Mungu. Justina mama wangu kwenye huko, wewe ni mama wa gospel. Kama ulikuwa madami wa chama na gospel, maana yake nao ni chairlady wa gospel ya Kenya. Mimi nakuja kwako mama, kama mama wa chama na gospel, unisamee. Kwa hiyo nimekupushi kwa kutumia matamshi mabaya, mama anakuja kuomba msamaha. Na kuomba msamaha mbele ya Wakenya wote, na kuomba msamaha mbele ya ASS TV, na kuja kushuka mbele yako na kuja omba msamaha mama. Najua wewe ni muombaji, uko na imani na utanihurumia. Because hata Bwana Yesu amesema, "Wanyaombeni mtapewa, tafuteni mtapata." Mimi nakuja omba msamaha, na mimi najua nitapata msamaha kutoka kwako mama Justina. Kajuju ndio nikuja kwako na kuja kutafuta, unitafutie mama Justina, mwambie huyo kijana anajutia vitu alimefanya, inamuaffect mpaka sasa maisha yake. Sofa inakuwa kama zaidi ya miezi 5, kila kitu nagusa Kajuju. Natafuta mchumba siku 2 tuna mapenzi inaisha. Naenda kazini natapata kazi na katika kwa wiki moja. Naona hiyo ni kama niko na laana ya mama. Ni kama niko na laana ya bibi ya chairman wa gospel, chairlady wa gospel ya Kenya mzima na East Africa, Madam Justina.
nakuja mbele yako kuomba msamaha. Hiyo tukajuju. So Justina, wherever you are, please samehe kijana wetu. He's like a brother to you. What can I say? Yeye ni kama ndugu yako, na msamaha kama mtu wa Mungu, msamaha ni kitu ya kwanza unafaa ufanye mwenzako. So tafadhali tunakuomba Justina, kwa hiari ya Mungu, yani kwa kupenda kwa Mungu ambaye alituambia tunafaa kusameana, msamehe hapa Idris. I will be waiting for you to come and say if you have really forgiven him. Na kungoja sana Justina. Yani cha ringtone, of course, chairman Kajuju wa gospel. So na expect tumsamehe. Kajuju, unajua tena hapa kesho yake KRG akonde napigana na Kibe. Kuna vita kubwa. Sasa labda hiyo laana na mikosi itaweza nifuata huko. Unajua mimi pia ni chawa ya KRG Zedon. Sasa labda hizo laana zitaweza nifuata kule, unakia kuta KRG anapoteza hiyo vita. Sasa hiyo vitu zote naomba before vita ianze, before hiyo ya Kibe ianze, nitoe hiyo laana na nitoe hiyo mikosi niko nayo ya Justina, ya madam ya chair lady of gospel East and Central Africa. Justina wangu, naomba msamaha. Nataka KRG akipiga hiyo ngumi yake inaitwa Lilimbweta ishike kabisa, because hiyo ngumi ndio kila mtu anangoja hiyo ngumi ya Lilimbweta. Alichekesha tena. Si cheko. Unajua sasa ikifika kiwango KRG anaenda ana fail hiyo vita, itakuwa tena lawama inarudi kwangu. Ndio maana nimesema nikuje mapema nione Justina, nimwambie Justina kwa roho ya imani, kwa roho ya uchamungu anisamee. Okay, Idris bado ananifanya nicheke jamii. Ama nicheke. Bado nataka ngumi ziekwe na lazima asamehewe. But hapo kwa kusamea, I just wish Justina umetusikia from, hata mimi namwombea msamaha on his behalf pia. Kindly forgive this guy. Anajua alikukosea, alijua alitry kuingilia nini yako, uhusiano wako na chairman. Tafadhali na kuomba umsamehe. Anyway, tutoke huko kwa kina Justina, tuchangamke kidogo baba. Kidogo. Sijui kama ndaweza mpaka nisikie kidogo baba. Until nikisikia madam Justina akiongea neno moja, ndasikia roho yangu inachangamka. Hey, Justina nakuhitaji kwa interview. Si siri. I'm looking for you. Kindly, I want you here. Haya, tuambie basi kuhusu KRG. KRG kwa wamefikisha na wapi sasa na Kibe? Tunasikia sofa Kibe amemwambia ati amtumie 1 million. KRG ni boss mkubwa sana. Leo unaona sikajuju leo. Sina mudi lakini ndajaribu kusema tu sababu ikikuwa mambo ya KRG nasikia kadamu kana changamka kidogo. Uliniambia KRG ni kuchemsha kidogo. KRG maana ukiongea jina KRG nasikia tu damu inachangamka kidogo, lakini leo sikukuwa na mudi ya kuongelea KRG. KRG ni mtu amenipatia 10 million ya kwenda kusaidia marefugee Kongo. Naona Kongo kuna vita sana. Sasa Kibe akimwambia KRG achangishe 1 million, hiyo ni madharau gani? Mtu hakuna msanii East Africa mwenye kuna roho mzuri na roho ya upendo ya msaidizi kama KRG. KRG kukiwa na shida anakuingilia. KRG apende aone mtu akiteseka. Unaona? KRG ateseki juu ya 1 million. Mtu amenipea 10 million ni bebe wajengewa au wakimbizi manyumba huko Kongo. 10 million Kenya shillings. Hiyo ni kama 100 hitaji 1 million. Sasa 1 million kwa nani? Hiyo 1 million hata akishinda bado itakuwa ya kusaidia mayatima huko Kongo, because KRG si yako na plan ya kwenda kusalimia wa Kongo. Sasa anataka kutengeneza kwanza njia yake ya Kongo. Anasaidia mayatima au watoto wamekimbia, wazazi wao wamekufa kwa vita, wengine wamama wajane. KRG anasaidia kupitia mimi, ananiambia Idris tufanye nini next? Tufanye nini next? Kisha utakia mkompea Kibe anasaidia nini community. Mtu anasaidia community unamkompea na mtu mwenye anafulia wamama maboxa huko nani mapadi huko nani US. Unaweza kukompea? Kibe yani kazi yake ni kufua mapadi huko US. KRG ni kusaidia wayatima, wajane. Bro, utakompea KRG na msanii gani hapa? Tuseme tu kweli. Mimi nasema mimi siko pande ya KRG. Niambie msanii gani unaweza sikia anakuwa anatoa msaada kwa watu wenye KRG si Mkongo. Kuna Wakongo hata wenye wako na pesa kuliko KRG lakini hawana roho kama ya KRG. Sawa? KRG ndio mtu mmoja anasema yeye ni Mwafrika na hizi penda aone kwenye Mwafrika mwingine anateseka. Ni KRG pekee. Hiyo si rahisi kwa kila mtu bana. KRG anasaidia Kenya, anasaidia Kongo, anasaidia Tanzania. Maana huyo ni kama msanii international. Maana kuna zaidi ya wa international. Kwanza mimi nashangaa na msanii wengine wanasema hapa Kenya hakuna wa international. Sasa mtu mkuu kama KRG amevuka Kenya mpaka Kongo. Wamama Kongo wakimwona wanatandika vikombe chini, KRG pita. Vitenge wanaweka chini, KRG pita.
because vitu zenye iko nafanya hapa. Acha nikwambie mama, kuna huyo Inos B, kuna KRG. Ukiwaongea Goma ni kama unaongea wanusu mwami, wanusu wafalme, because vitu zenye wanafanya KRG na anafanya aongei. Na hata singekuja kwa media niseme kama KRG anafanya 1 2 3 Kongo, kwa mngejua yeye anafuata kwa roho usafi. Nikamulilia nikamwambia KRG, mimi ni nashimamia wa vijana Kongo, tuko na shida hivi na hivi na hivi. KRG akasema kujengea wakimbizi manyumba tu za kawaida ni ngapi? Unaona, mimi nilikuwa nimwambia 8 million, akatoa 10 million. Sasa utakia mkompea na Kibe 1 million. Kumaanisha hii kesi ya KRG na Kibe ni kitu kingine yenye ni serious mbaya sana. KRG atampiga ngumi za umacho, sawa? Atampiga hiyo ngumi. Kwanza KRG alisema, kuna mtu alisema Kibe nani KRG atapigwa na Kibe. Kuna mtu alisema kwa comment section. Sasa huyo amesema hivyo akuja kwa Sosa. Sawa, KRG akimalizana na Kibe akiwa mkanyagie. KRG akipita wende na mkanyagia. Sina kwambia tu kweli because Kibe ni mdomo. Tuna Kibe hata kuja. Acha nikwambie tu kweli. Kibe hata kuja. Atakwama tu huko. Kibe anakuja kwa nini? Anaona venye ashatishwa kwa na mazoezi ya KRG. Huyu mtu sasa KRG kwa mazoezi. Sawa, kuachana na mazoezi, utakia kamata fitness ya KRG na Kibe ukompee. Kibe ukiangalia mandevu wake wa hapa hivi kabisa bulisha ingia. Unaona ile mandevu ya wazee inaingia kama mpaka unaitafuta kwa nyama utoe. Sasa utakia kwa kishuali. Kitu mimi nilikuwa nasema KRG, sisi wote tuko nyuma yako. Wakongo wako nyuma yako. Walisema hiyo ngumu alilimbweta tunaingoja na hamu. Umpige tu hiyo ngumu yako moja alilimbweta, vita ishe. Venye vita ianze na ndio venye ishe. Twende tusherekee hiyo 1 million unipe. Nende tunisaidie watu huko Kongo. Because au unafaa fanya kitu. KRG mafuta ya gari yenyewe. Mafuta ya gari ndio gari ya Kibe anatembelea. Sasa hiyo kitu hata kesi tumemaliza. KRG na Kibe hauzi wa compare. Hivyo tu. Hiyo kesi tumeshamaliza. Okay. Naam. Mimi leo sina mambo mingi. Unajua ikifika kwa Idris ni kuongelea tu hapo maneno ya Kibe. Leo shida kubwa ni yangu ni ya Madam Justina, lakini story kiisha nitafute. Lazima mimi nitafutie Madam Justina, umwambie kijana amepiga hadi magoti, ameshuka chini, niko chini ya miguu yake. Kama yeye mama mcha Mungu anisamee, niangalie kama ndaendelea na mimi na maisha yangu, because kuna vitu mingi zinaningoja hapo. Lakini nikienda huko na mablock, nikipita hapa block, hiyo tu ndio nikwambia. Mimi najua unamjua na mimi najua ni rafiki yako. Kama si rafiki yako, mtafute, mwambie tu huyu kijana venye alikosea adabu kwa media, amerudi kwa media kuomba msamaha. Hivyo tu. All right, my good people, do you think that Idris deserves the forgiveness ya Justina? Justina, niwe na ngoja feedback yako hapo, hivyo tutakutag. Make sure utuambie kama you are ready for us to come, you are ready to come at our show. You forgive Idris or you don't want to forgive him. Tunakungoja tena sana. Sasa tujue kama atakusamea, hata tungoje, si ndio? Msamaha inatoka kwa Mungu. Ni sawa, tunajua pia yeye ataamua na roho yake. Mfanye naye ni mtumishi wa Mungu. Mimi najua atanisikia. Anyway guys, as I'm winding up this show, nataka Idris big up some people. Hata kama leo kuna machungu, kuna mauzuni, najua uwezi kosa kubig up wase kadhaa. Na big up kwanza KRG wangu. Hiyo ngumi alinimbweta sisahau, aitrenie sana. Na big up pia chairman wa gospel. KRG comment teach me lili. Sababu hiyo ngumi alinimbweta inaitwa kimoja kia nguruwe watoto 100. Na kisha mpiga hiyo kimoja ndio hivyo. Na mimi na big up chairman wa gospel. Na mimi na big up pia Madam Chair Lady Justina wa gospel. Na mimi na big up wa Kenya wote wanisaidie kuomba msamaha. Hivyo tu. Nice. Idris ameongea, mmemsikiza. If you think ana deserve punishment ya Justina, just comment hapo. Kama una feel a deserve pia comment hapo, hivyo tunahitaji tena sana comment as always. IG, TikTok and also our YouTube channel. It's SSTV Kenya. I'm your all-time Julika Juju. I want to big up some of my people. Hi my good family, the SSTV family who watch us every day. Yeah. Anahuzunisha bado. Nirudie hapo kumaliza. That's it for our show today guys. Idris, tujui kama ana deserve kusamehewa, just comment hapo. Kama ha deserve pia comment hapo. Tunahitaji kujua what's your thought about this issue of Justina and Idris. Yani chawa wa Ringtone na chawa ya
KRG. So guys, as your all-time presenter, Julie Kajuju wants to big up all my fans, those who are watching me, both my haters and my lovers. I want to big up all of you. I want to big up my director. I want to big up SSTV family, and I want to big up those people who are backing us up. I can't mention them names by now, but I'll mention them later. Bye bye. I'm your all-time presenter, Julie Kajuju. Tune into SSTV as always.